I think watu wenye walikuwa wanataka Badimala apelekwe ndani sasa wako na furaha sana. Juu walikuwa wanataka apelekwe ndani na justice ifanyike. So Badimala mnamjua chenye alikuwa amefanya, alikuwa amemdunga Shaniz kisu. So tumkakuwa mkisema oh nini kuwe hivi, oh hii ni ifanyike hivi, so justice Shaniz asaidiwe siji nini. So I think mmefurahia sasa venye mlikuwa mnataka juu Badimala amepelekwa ndani, alitafutwa akatrakiwa na polisi, tukaenda mpaka kwenye amejificha. Yes, tukaenda mpaka kwenye amejificha tukampata amelala hapo. Sijui ni kama huyu msi anatembeanga usiku then mchana analala anajificha ndio asije akaonekana. So huyu rape pole alitupeleka mpaka huko, nilikuwa nimewaonyesha venye tulikuwa live tukimtafuta. So today nimekuja hapa kuambia kama ameshapatikana na amepelekwa ndani. Though alikuwa yule mse mwenye ni kama amechanganyikiwa kidogo, hayuko sawa sana. Alikuwa anasema wakati alikuwa anaulizwa, babake alikuwa anasema kwamba mamake alikuwa amehusika pia kwa hii kazi ya kumuua Shaniz. Alianza kuulizwa akasema mwenyewe kwamba baba yake, mamake alikuwa amemtuma akamwambia asiache pesa zake zipotee hivyo. So anasema pia mamake yuko ndani, lakini mimi niliona hiyo haikuwa ukweli. Maana yake huyu kijana anakaa amechanganyikiwa, na hizo chains za mashetani bado alikuwa nazo, na nilikuwa nimeona zilikuwa mingi kama 4 hivi zimejaa hapa na pete nyingine alikuwa nayo. So aliweza kutolewa akisema azifai kutolewa, siji ziko na nini yake zenye unafaa protocols zenye unafaa kufuata, but ikakuwa venye ilikuwa. So Badimala alipelekwa ndani, babake akawa anatusi bibi yake. Unajua muda mwingine wanaume mimi nawashangaa sana wakati mbona mtoto amekuwa mbaya sasa anakuwa wa mama. Uwezi jiekea hiyo hizo shida pia wewe uweze kumsaidia mtoto wako, useme kwamba acha tushughulike tuone venye itakuwa. Wewe unaanza kutusi bibi yako, sijui unamwambia mtoto si wako, sijui kwa nyinyi ni makenzi. So hiyo mambo yote yanatokea wapi mpaka unatusi bibi yako wewe? Ni kama akili yako pia wewe inafikiria huyo mwanamke mwenye anaitwa Ann. Nilisikia ukisema sijui unataka huyo bibi atoke, hutaki kumuona kwako juu wao ni wauaji. Ah sivyo. Mimi niliona huyu mama Badimalo baada anasema kama kijana wake yes alikosa na atapelekwa ndani. Lakini kwa hii kazi yenye unaamka wewe mwenyewe ukisema sijui alikuwa amehusika sijui nini, hapana. Huyu kijana alikuwa amepewa na Shaniz hizo mapete. Na hizo vitu ndio zimegeuka sasa, zimeanza kuwakula. I'm sure huyu kijana akiweza ombewa na hizo vitu zitolewa atakuwa sawa, atakuwa na shida yoyote. Sasa wewe nataka ujiulize, mbona unakataa mtoto wako wakati ako mbaya? Na saizi angekuwa sijui ni askari ama polisi ama mwalimu ama daktari, saizi ungekuwa unajivunia unasema mwanangu mzuri. Sasa hivi umemtoroka, umemwacha, sijui unaachia bibi ashughulike sijui nini, vitu azifanyangu hivyo. Na wewe kwanza mwenyewe jiangalie, wewe ni pastor. Pastor mzima unafanya vitu azii, yani una react ujinga, ufala manze. Njota ndio maana tunaona kwamba mapastor wengine hapa ni kutudanganya kwamba wao ni wa Mungu na ndani hawako watu wazuri. Guys, let me know what you think about this video. Juu mimi naona kwamba wamefanya kitu mzuri. Badala wangeenda wamuue venye watu walikuwa wamejaa hapo wanasema wanataka kumuua, hapana. Amepelekwa ndani na sheria ifanye kazi yake, na Shaniz tunamwombea mema kwenye yako. Mungu amsaidie ili aweze kupona. Thank you for watching this video. Until next time guys, bye bye.